Karibu sasa mtazamaji, tuelekee viwanjani na bingwa wa dunia wa michezo ya Olimpiki Conseslus Kipruto. Leo alishtakiwa mahakamani Kapsabet kwa kosa la kumdhulumu kimapenzi msichana mdogo. Kipruto alikanusha madai hayo mbele ya hakimu mwandamizi D. Ocharo na kuachiliwa kwa dhamana ya shilingi 200,000. Kipruto ambaye ni bingwa mara mbili wa dunia katika mbio za mita 3000 kuruka maji na viunzi, alitiwa mbaroni tarehe 11 mwezi huu kwa madai ya kumdhulumu kimapenzi msichana mwenye umri wa miaka 15 katika kaunti ya Nandi kati ya tarehe 20 na 21 mwezi Oktoba mwaka huu katika kijiji cha Tironina. Wazazi wa msichana huyo waliwasilisha kesi hiyo katika kambi ya polisi ya Mosorio Tambapo, walidai kuwa msichana huyo alikuwa akiishi na mwanariadha huyo mjini Chesumei. Kesi hiyo imeratibiwa kusikilizwa tarehe 10 mwezi Mei mwakani. Mm-hmm.